Kama yule Simba, Yanga wako wapi? Kama pale pangekuwa na Simba, Yanga lazima wasitukose pale. Sio Simba timu, Simba mnyama. Na wewe? Sasa Simba na pembe? Hao Simba, Simba wa kisasa hao, wanadhalishwa maabara hawa. Wana pembe. Njoo tusogee tuone kama wewe. Labda useme yule Mbogo. Mbogo gani anakuaga vile yule Simba yule mimi namjua. Simba sasa. Haya, Simba na pembe. Twende. Manyoya ya ukumbona. Twende. Haya, njoo. Mimi nakwambia. Ngoja nisiwache. Mimi nakwambia. Nisiwache mtu wangu naomba nibeba. Mimi naangaika. Sasa iko labeba kama mti haka, kwa beba. Hapa. Au atakuwa huyo labda Mbogo. Mbogo? Ukisema Mbogo mimi nakukatalia. Angalau hata useme hata mamba. Mbogo naweza kukuelewa. Mamba awe mrefu. Huyu kama sio Mbogo, labda faru. Huyu bwana huyu kama sio Mbogo, huyu nyati au faru. Kama sio Simba, basi ni mamba. Mamba? Huyu mamba. Hii ni hii nguvu ya hii. Hii? Nguvu ya hii. Lakini yule ukisema Simba yule, Simba labda Mbogo angalau. Mimi bado nabisha, mimi nakwambia kama sio mamba, basi labda panyabuku. Panyabuku? Huyu atakuwa panyabuku huyu. Huyu Mbogo bana, huyu Mbogo. Huyu Mbogo. Mimi macho yangu naona Mbogo kabisa. Huyu Simba. Lakini si yule, sio Simba. Hiyo nguvu ya hii. Ndio maana unamwona yule Simba. Yule Mbogo, nyati au faru. Au kama sio faru, genda heka. Kama sio mamba, huyu atakuwa panyabuku. Ni panyabuku. Huyu ni panyabuku huyu. Huyu kama sio faru huyu, sio genda heka huyu. Huyu basi. Basi tufanye basi panyabuku. Faru. Basi tufanye panyabuku. Huyu faru. Sasa basi tufanye huyo ndo huyo. Huyu faru. Kama sio faru huyu, huyu nyati. Anatupotezea muda. Kwa sasa tunapanga tuna faru. Bwana tufanye mpango ya era. Tuongelee mpango ya era. Hapo mnaongea point. Ila yule ni panya buku. Sasa tuongelee mpango ya era. Nimeshinda mimi, sawa? Yule nyati. Sikupeleki kwenye hela. Haya, nifanya ni faru basi. Nifanya buku haya. Kwa hiyo sasa haya sasa ehe. Uniambie tunamwelekea endeje yule mzee? Maana ile point ya na nata kichwani. Hapo nakukataza yule sio mzee yule jamaa. Yule jamaa bwana. Mwanzo nilikopa kwa 50. Nikarudisha. Sasa tuka. Alafu yule hakopeki muda mwingine. Ya tutaangalia namna tunamcontrol. Kimcontrol vizuri hana. Peka. Kwa pesa natoa kabisa. Kwa nini asitoe? Kwa nini asitoe? Pesa yule anatoa, anazo. Sasa kujua kwa anazo au hana ila yule faru. Panyabuku yule faru. Atuendi. Yule atuendi na mimi. Basi sasa atuendi na mimi. Mimi ndo ananijua. Mimi ndo namkopaga. Sasa wewe sijui utaenda kumkopeja. Basi. Kwa tunaenda kukopa shilingi ngapi? 30,000. Bale bwana tuone kwenye tukipiga ile michakato. Tukope 30,000 tugawaneje tukope 40. 20. Ili hata kama riba ikiwa 1,000 sio mbaya. 21,000. Sio mbaya. Kwa muda gani? Tunaomba miezi 6 yule anakubali. Miezi 6 mbali wewe siku 6. Atakupa nani hela miezi 6? Siku 6. Na ikiwezekani kwa tutamuomba tupunguzie kidogo. Tutamuomba tutampigia hata magoti atafanya hata siku 5 hivi. Ndio mtu huyu unamuomba. Ila yule faru. Huyu kama sio Mbogo. Basi nenda peke yako kwa jamaa, mimi narudi. Tunaenda wote. Ni nani huyu? Faru. Basi nenda peke yako. Si nimekubali kwa faru ndio si huyu.
si kama ulivyosema wewe huyu faru. Huyu kweli umesema wewe faru, huyu ni faru kweli huyu. Ni fanya buku watu wetu. Huyu mbogo au faru huyu? Huyu. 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 Aha. Huyu kweli faru. Umesababisha mpaka mzimu wangu umezima. Ila huyu, huyu kweli faru. Bwana hii tukienda nayo kule wewe hutakopea kwa sababu unapenda sana hii na ndio maana yule unasema yule faru yule baada ya kumuita mbogo wewe unamuita faru kwa sababu ya nguvu ya hii. Tende. Buku mimi namjua panya buku huyu kama sio mboko anafukua mahindi huyu mboko huyu ni panya buku anatafuna mahindi anafukua ukipanda tu kafukua ni panya buku huyo anaonekana na macho kwa dai ila kopa ni hela. Mwana tunapitishana kwenye vyo vya watu. Njia hiyo ndio shortcut. Choo cha mtu hapa. Ah, ni choo. Choo cha mtu hapa. Ah, ndio tumefika haraka sita. Tumefika tume. Ah. Usiongee kwa nguvu sasa bwana tunywa mkopo. Bwana, mimi kwambia bwana hiki ni choo cha watu, hicho choo. Iki choo cha watu. Hizi bangi za gereji. Hizi bangi za gereji hizi. Mwenyewe. Kwaishi tunakopa baada ya siku ngapi? Wiki tulisema tukikubaliana. Wiki. Bwana wiki wewe utanyimwa hela wewe wiki kwa siku saba. Siku saba unajipa muda gani wa kuwa kurudisha? Siku ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba unadaiwa. Tutamsikiliza yeye tukiona ana tutamwomba hata siku tano. Unajua unataka kuniambia hapa tofali zinatakiwa ziongezeke ngapi? Hapa kwa makadirio ya chini tunatakiwa kuje tofali 8000. Sawa. Hilo halina shida. Kule mito fali nazo za kutosha nyingi sana. Yaani mimi ninachotaka kazi iwe nzuri. Unaona hawa jamaa? Hawa jamaa, yaani boss hao waliharibu kazi. Na ungewaacha waendelee. Nimewatimua. Hata wewe mwenyewe ukifanya vibaya nakutimua pia. Ndio kawaida yangu. Mimi natimua mafundi. Sawa, hamna hiyo. Jamani, habari? Salama. Akifanya vibaya unatimua. Kwani inawahusu? Ni kutimuliwa. Unatimuliwa hata kama hivi kwani? Habari tuna shida bosi. Mtu mwingine bwana. Unatimuliwa. Ngoja kwanza. Okay, haribu tu kazi. Tunakuomba unatimuliwa. Na huyo bosi mtimue. Huyo akileta masiala atimua. Sawa, haina shida. Unatimuliwa. Kuja tu. Ni bwana shida gani? Sasa. Mimi na wewe ndugu yangu bwana. Huyu ndugu yangu, mimi na huyu ndugu yangu tumetokea njia hii. Huyu hapa akasadia sasa tupite kwa hiyo. Sasa shida ni wewe. Kama tulikuwa tunakuja kwako moja kwa moja. Asalamu alaykum. Sawa sawa. Hapa msikiti chochote hapa. Tokea nimetoka hivi. Hii imekuja na nyinyi? Mita. Yaani mazingira. Maana hata mimi mwenyewe nilimwazia. Mbona hapo utafikiri pana vijana? Kama pana vijana wanavuta bangi, akasema ndio tukakusikia. Wewe kwani umejuaje kwamba ni bangi? Mbona mimi sijasikia hiyo? Bosi hao wanavuta bangi inaonekana hawa. Sawa sawa. Kwa sababu sasa shida yenu, maana yake natani malizane na fundi hapa nirudi kwenye majukumu. Akiharibu timua. Sasa bwana, sisi tuna shida. Hapo ulipo tuona au unaopiotona.
Kimekauka kama mti mkavu. Eh, mnaonekana. Sasa kidogo kulikuwa na dili pale la tafuta hela upate hela. Kwa hiyo kasema twende kwa ndugu yetu pale kwazina hata 50. Eh? 20. 20 ya 50, 20 ili tuweze kukizi mahitaji ya pale na tukienda na pesa tunarudi na pesa.